Natumai kabisa video hii itakuwa imekufurahisha, na kama imekufurahisha tafadhali ipe done. Lakini pia usahau kushare na watu wengine ili waweze kufurahi kama wewe ulivyofurahi. Lakini pia kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba unafanya hivyo kwa click subscription button hapo chini ili uendelee kuenjoy products zinazokuja hapa hapa kwenye MC Luvanda channel. Ciao.